huyu ni mwizi wa muda mrefu sana. Hasa kumekuwepo na watu wa aina hii wengi ambao wanatuibia maji. Ni zoezi la kumkamata mtuhumiwa wizi wa maji anayefahamika kwa jina la Gideon Kiriba, mkazi wa Mtamlole, ambaye amekutwa na maafisa kutoka mamlaka maji safi na usafi mazingira Kigoma KUWASA akiwa ameunganisha bomba ndani ya nyumba yake kinyume na utaratibu baada ya kukatiwa maji kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Eleza vizuri bwana, umeanza kuiba haya maji tangu lini? Mwaka mmoja. Ni nani aliyowafanyia hiyo utaratibu wa kuingiza bomba ndani mkaa mnaiba maji? Mimi sikuwepo, walikuwa nani, watoto. Yaani watoto ndio wale wameingiza maji ndani ya wizi? Tulikuwa nayo muda mrefu. Kwa hiyo miongoni mwa wezi wakubwa wa maji leo tumewakamata. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wametuibia maji kwa muda mrefu. Amekuwa akituibia maji kwa kuchepusha line ambayo huwezi kuiona. Alisitishiwa maji, ukiona hapo kwenye stand pipe yake kuna plug ambayo inaonekana haijaguswa kabisa, kumbe amechepusha maji nyuma akayaingiza bila kuona line yoyote, na maji yameingia kwenda kwenye nyumba yake, yako kwenye chumba kule ndani. Sio rahisi kuweza kujua kwamba huyu mtu anaiba maji, lakini kutokana na taarifa za raia wema ambao wameguswa na changamoto ya wizi wa maji Kigoma, tumepata taarifa na leo tumemfikia na kweli tumemkuta akiwa anaiba maji. Huyu ni mwizi wa muda mrefu sana. Hasa kumekuwepo na watu wa aina hii wengi ambao wanatuibia maji. Tunaendesha zoezi la kuwabaini watu wa aina yako ambao mmekuwa mkiiba maji. Na niwahakikishie wananchi, watu wa aina hii adhabu yao ni kali. Adhabu yao ni kali. Mtumi wa pili ni Edina Samueli, ambaye naye inatajwa alikatiwa maji kwa muda mrefu, lakini akaamua kuunga maji kwa kuweka bomba hata kibanda ambacho kifunga muda wote kwa kufuli, na kufungua pale anapohitaji kutumia huduma hiyo. Tone ndani mama, tone ndani. Haya, kafungue bomba lako wewe mwenyewe na hayo maji wewe mpila. Yesu ungemjua hii muda mrefu sasa hivi haya mambo yasingekuwa hivi. Bana wewe jamaa, wewe mwenyewe unapoleta usijibu maji. Sasa ninyo mpila juu mama. Fungua maji mama. Fungua mpaka mwisho. Haya, shika, acha turudi nyuma kidogo. Shika huo mpira. Shika mpira mama. Nyanyua juu huo mpira. Basi baada ya hapo ndo akawa amemuomba sasa fundi au mafundi wanaojitegemea. Ndio akaja katuwekea hapo. Unamfahamu huyo fundi anajitegemea? Simjui. Umjui? Ndio. Anamjua nani huyo fundi anajitegemea aliyekuja kufanya hiyo kazi hapo? Huyo fundi ambaye alikuja kabisa kutengeneza. Kuwatengenezea hapa kwenye mabanda hapo tulipokuta maji yanatoka. Ni nani? Unamfahamu au unaweza kutupeleka kwake? Humjui? Kabisa. Fundi aliyekuja hapa kuwatengenezea yani, mamjui. Anamjua nani? Mumeo? Yani kwa kumjua mimi simjui. Mumeo anamjua. Alikuwa anawasiliana na nani ili ajafanye hiyo kazi? Na mume wangu. Ule mliofanya ni uhujumu uchumi. Naelewa. Sawa eh? Na ule ni uharibifu wa miundombinu ya serikali. Ule ni wizi. Sasa kwa mantiki hiyo, kwanza tutakuchukua utupe ushirikiano wa kumpata aliyefanya kazi ile. Mkurugenzi wa huduma kwa wateja mamlaka maji safi na usafi mazingira Kigoma KUWASA anaeleza operesheni ya kubaini na kukamata watu wanaoiba maji inaendelea hadi kuhakikisha watu wote wanatumia huduma ya maji kwa uhalali. Na kwa taarifa za awali za kiintelijensia ambazo tulizipata, watu hawa wamekuwa wakitumia maji kinyume kwa zaidi ya miaka 10. Unaweza ukaona ni kwa kiwango gani mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma inapoteza maji mengi na fedha nyingi ambazo serikali wamewekeza kwa ajili ya kuwapatia huduma wananchi wa Kigoma. Kutokana na taarifa tunazoendelea kuzipata, tuwashukuru sana wananchi wenye mapenzi mema na taifa hili. Tunaendelea kupokea taarifa hizo na nitoe wito kwa wananchi wote wenye taarifa mbalimbali waendelee kutuletea taarifa hizo. Na sisi kama mamlaka tutaendelea kutoa donge nono
la kuwashukuru kwa hizi taarifa wanazotupatia. Kwa mujibu wa sheria namba 5 ya huduma za maji na usafi mazingira ya mwaka 2019, mtu atakayekutwa na haribu au kuingilia miundombinu ya maji, adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi 500,000 na isiyozidi milioni 50,000 au kifungo kisichopungua miaka 2 na kisichozidi miaka 5 au vyote kwa pamoja. Isaac Aroni, Kigoma.